Kumwana alimuuliza rafiki yangu swala moya, nikamwambia hebu sawirisha wewe uketizie kitini, uko chumbani, mke wako uko sitting room akuita mume wangu, naam, ndonti vya na mima ya kunwa, utakuwa hiye we siku hiyo? Hebu kuwa mkweli, wewe uko chumbani, mke wako uko sitting room na firiji liko wapi? Sitting room. Akuite wewe chumbani, mume wangu, ndio nilete na mimi maji ya kunywa. Hebu ifikirie wewe siku hiyo. Anaambia we. Hata toka badala kuna na miguu atakuta na mikono kwao. Ha? Ona? Yaani yeye hajui ile fikra kwamba yeye asta. Sasa wewe fikiria hoyo mume, hoyo mume hoyo ambiwe na mkewe. Mume wangu, ah, mmeshiba leo, kaosha zile zombo kazioshe wewe. Jamani, ni sisi wanaume, ni sisi wanaume. Na wewe ukisoma kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kana yakhdumu nisaahu fi mihnati baitihi, Mtume alikiwatumikia wake zake kazi za nyumbani. Hebu tasawwar wewe mke wako akutume kazi ya nyumbani, hebu tasawwar. Nasikiza mkupe, nikupe hili, ulitake usilitake, ulikubali usilikubali, lakini sikiza. Usipomtumikia mke wako, utamtumikia wasiostahiki kuwa mke wako. Usipotumikia wazazi wako, utatumikia wasiostahiki kuwa wazazi wako. Kama usipomtumikia Mungu, utamtumikia shetani. Wale wao nao hamtumikii mke wake, mkali. Ofisini kuna kimada, ungeniambia mimi nchinga kuletea maji. Ya nini ujisumbue mtoto kama wewe inuke kitini? Wewe mke wako hujaliwa, huyajaliwa ukamwambia mke wangu wala kheti yomi nikuletee mimi maji ya kunywa. Lakini ofisini uko tayari kwenda kumwetea kimada, sijui madam. Eh, tumikie mke wako fakhari. Hebu kaa wewe safari moja, kaa siku moja muangalie yule mke wako, uketi uyafikirie masala kama haya. Huyo ilikuwaje mpaka akakubali kusacrifice kumwata mamake alombeba kwenye tumbo miezi tisa, mamake alomweka kifuani miaka miwili, mamake alomlea sijui miaka mingapi, babake alomlea, ndugu zake, akaweza akawawata wote hawa, akanifuata mimi ambaye hanijui mwanzo wala mwisho. Je, mimi huyu nafaa kumheshimu kiasi gani? Hebu ketu fikirie, ukae mwangalie leo, kwa nini mimi kama mwanamke kama huu namdhalilisha namna hii? Kwa nini mimi namnyanyasa namna hii? Lakini sisi mazingira tumezoea wanawake wakatumwe kuni, wakakate wao maji, wakateke wao sijui nini, chakula apike yeye, la ilaha illallah, kuweka aweke yeye nini, ati wewe ndo huleta chakula, huleta nini, huleta nini, huleta nini? Kwani ukileta mnaambia pia kutumika ufai? Khairukum khairukum li ahlihi. Ukitaka kujijua wewe ni mtu bora, jiangalie kwa familia yako. Ukitaka kujijua ni bora, jiangalie kwa familia yako. Usigurike kuona watu kusifu nde, angalia wewe nyumbani wasifio kiasi gani. Ee mwanamume, utakwenda siku ya kiyama ushtakiwe na familia yako, ikiwa familia yako hukuitunga sawa sawa. Umma si masulia yako, familia yako ni masulia yako. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna tinaba, wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.